karibuni tena kwenye channel yetu ya AR Mishono. Leo ni siku nyingine, tena siku mpya, siku bomba kabisa. Karibu sana. Kama ndo mara kwanza unasikia sauti hii, kama ndo mara kwanza unaiona channel hii, basi jua upo sehemu salama, upo sehemu sahihi kabisa. Cha msingi tu bonyeza alama subscribe hapo ili upate notification kila ninapo upload video. Mpendwa wangu, usisahau kabisa kusubscribe channel hii kwa sababu utakuwa unapitwa na vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Hakikisha umebonyeza alama ya kengele hiyo hapo mkono wako wa kulia ili upate taarifa kila ninapoweka mishono mipya utakuwa unaona. Naomba ukiona notification yangu, tazama video zangu kwa sababu kila siku naandaa mishono mipya hapa kwa ajili yenu wapendwa wangu. Asanteni sana kwa support yenu, asanteni sana kwa kuendelea kuangalia video zangu. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Karibuni kuenjoy.